Tunakurudisha kwa game. Atari nyamu kuna ne? Hili kubwa. Yesi! Yesi! Mabara la gani? Mabara la gani? Mabara la gani? Gani? Tune ya motumia. Mabara la gani? Mga bro. Mbara visi natayona. Iyo na ina. Iyo na ina. Mbara 150,000. Mbara kere John. Mbara mesha hii mkutena na ee na hapa hii. Uyu? Kuna ya iko hai pale. Hile. Ile kwa hiyo mbele. Hata ita yo mama. Wewe wa green yoga. Umekubali? Hapo kwa yale. Hebu acha tuone. Leo asubuhi tuliweza kuwa na huyu kijana wetu Kim. Huyu fisi akatokea pale karibu na magari za hao maofisa ziko. Wakati ilimkimbiza yeye akapiga duru. Nao hao polisi wa KWS walikuwa around. Ndivyo akatokea na wakaweza kumshuti na kumweka chini. Na tumefurahia sana hicho tendo walitenda. Kwa sababu hawa wanyama wametusumbua kutosha. Yeah. Hawatupei nafasi hata kidogo.
tufanye zile kazi tunafanya. Na unaona kazi zetu ni za kulisha. Tunawaomba waendelee kuamaliza kabisa kabisa, waondoe fisi kabisa hapa. Hatuna haja na fisi sisi. Na isipokuwa ni hawa askari wa KWS, tungekuwa tunaongea mambo ingine juu ni fisi kubwa. Alikuwa amenikibisa, lakini wakati nilipiga nduru, askari wa KWS nao walikuwa karibu, wakakuja wakanisaidia, wakaipiga risasi ikakufa. Na tumefurahia sana kazi ya wenye wanafanya, na tumeshukuru na waendelee kumaliza hizi vitu. Maisha yangu ilikuwa mwisho. Nilikuwa nakwambia leo tungekuwa tunaongea mambo mengine. Lakini nimeshukuru Mungu, nimeshukuru hao watu wa KWS. Wamekuja na wakasaidia na wakaiua. Nimepata pisi hapa kwa kisaka. Siku hiyo enye natafuta hiyo pisi yangu. Sakapata pisi hapa sasa. Pisi ni mingi anaisha hapa kwa kisaka. Sasa ndio nasumba watu sana. Sasa sio na furaha sana. Sisi na furaha sana. Sasa kama kiona hii imekufa, sisi na furaha sana.